Jina la Bwana bariki sana. Kila mtu akae mkao kujiweka sawa kwa Mungu wakati tunaenda kutafakari jambo hili. Gudari asi tutaimba wimbo tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kila moja ukijiweka sawa, badilisha mwenendo wako, badilisha mkao, weka mazingira ya kumruhusu Roho wa Bwana akutane na wewe. Usiabudu kwa mazoea, usiendelee kuwa Mkristo wa mazoea. Mungu hajakuita wewe Mkristo nusu, anataka wewe Mkristo kamili. Usiwe Mkristo nusu. Hatujaja hapa tufanye dhehebu fulani la kuongeza idadi ya watu. Tumekuja kwenye ujumbe tufanyike viumbe vipya, wa Kristo halisi wanaotembea na Mungu. Kutana naye, kutana na Mungu. Yule malaika alileta ujumbe kupitia Branham. Mwisho agizo lilikuwa, wewe unayesikia mwendee yule malaika. Mwendee yule malaika alikutana na Branham. Mwendee, mwambie akupe kitabu. Kwa lugha nyingine, kutana naye. Umesikia habari zake, sasa ni muda wa kukutana naye. Ukijisikia uje hapa mbele ni wewe. Ukijisikia hapo ulipo upige magoti au simame. Vyovyote utakavyojisikia kufanya, jiweke sawa. Akutane na wewe. Mwambie akusamehe yote uloishi vibaya. Umepoteza muda kwa vitu visivyo na maana. Tenga muda kwa ajili ya Bwana. Hakikishe nafsi yako inakutana na yeye. Mweleze unavyompenda na vile umetamani uwe sawa. Ndio shauku yako, naye ameleta ujumbe huu wa kukufanya ukutane naye. Yeye ana haja sana kukutana na wewe. Basi mkaribie Mungu naye atakukaribia. Mpinge shetani naye atakimbia. Mpinge shetani kwa hila zake. Mpinge shetani kwa mambo yote anayokufanyia. Mwambie shetani wewe ni mwongo. Mwambie Mungu niko mbele zako, kutana na mimi. Mwambie nimechoka na ukame. Nimechoka kuwa jangwani muda mwingi. Nimechoka kuwa na hali ngumu ya kidesturi, ya kawaida ngumu. Nimekuwa mkatili, nimekuwa mchoyo, nimekuwa sijali. Mwambie Mungu niondolee hali hii, ni mbaya. Ni hali mbaya ya kiroho. Nataka unifanye niwe nimekolea. Kikombe changu cha wokovu kifurike. Mungu na kukabidhi watu hawa, wandugu na wadada, wahudumu na mashemasi, wadhamini, vijana kwa wazee, wote na kukabidhi asubuhi ya leo. Baada ya ujumbe huu wa mbawa za tai uliopurukutisha kiota, hakika wewe ni Jehova tai. Umesambaza kiota, mazoea ya kuzoea ujumbe. Umesambaza hali zote ambazo za Ukristo wa kawaida. Unasambaza. Unataka tuwe watu wa Mungu halisi, watu waliokolea Mungu, watu walio na Mungu ndani yao. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie Baba. Hatuhitaji Mungu wa historia. Nataka Mungu aliyeko mimi niko. Sio Mungu niliyekuwa, bali Mungu mimi niko, uliyeko daima. Jehova Shama, Mungu uliyepo, Mungu uliyepo sasa hivi, Mungu uliyepo sasa hivi. Bwana Mungu mpenzi, uliahidi wakati huu utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Na huu ni wakati wa ukamilifu wa dahari. Uliahidi kuwa pamoja nasi na kuwa ndani yetu na kutembea pamoja nasi. Tusaidie Bwana. Tunatubu udhaifu wetu, tunatubu kutokujali kwetu, tunatubu uzembe wetu, tunatubu hali zetu zote ambazo ni za kidesturi, za kidini, za mazoea. Tuondolee mazoea, tuondolee mazoea. Tupe kuwa kumaanisha, tupe hofu ya Mungu, tupe tuwe wacha Mungu. Tuje kwa kicho ibadani, tuishi kwa kicho, tukujali wewe kuliko chochote. Tusaidie Bwana. Samehe, samehe Mungu, samehe Mwokozi, samehe Mwokozi wangu, samehe Kristo, samehe Mungu, samehe Bwana, samehe kabisa, samehe Mungu, samehe kanisa lako, samehe watu wako, samehe wote ndugu dada waliojiunganisha kwa simu. Samehe Bwana, tufanyie maajabu, tufanyie jambo la kibinguni. Kutana na watu hawa, tukutana nao Bwana, wasiwe kama yule kijana aliyekuwa amefaulu sana, amebakia jambo moja tu, ni kuuza vyote alivyo navyo kisha aje kufuata. Baba, acha tuuze mambo yetu ya dunia, acha tuuze shughuli zetu, acha tuuze muda wote tunaopoteza kwa vitu visivyo na maana, acha tuuze ubinafsi wetu, acha tuuze hali zetu zote za kuwa na udini. Tupe kuwa wa Kristo halisi, tupe kuwa watu wazuri, wacha Mungu. Tusamee, tusaidie, tutendee mema yote. Baba, asante kwa chombo ulichotumia. Asante kwa ajili ya ndugu yetu wa thamani, ndugu yetu Ayubu. Asante Bwana, jalia kwamba tusiwe tumesikiza tu, jalia tukayaishi haya uliotuhusia, haya uliotuonya, haya ulioturekebisha. Jalia Mungu tukayaishi, tusaidie, tutie nguvu, tuhurumie. Sante Kristo. Duniani kote neno apate, atakaenda aje, ni atakae, ni atakae, wali hata barana litakae, ni baba mpenzi alinganae, atakae na aje, oni atakae, ni atakae, kwani hata barana litagae, ni baba mpenzi alinganae, atakae na aje. Kila mtu jiweke sawa. Jiweke sawa ndugu. Jiweke sawa dada. Hakikisha umekuwa sawa. Hakikisha una amani moyoni. Hakikisha umepata mabadiliko. Hakikisha ukame wote umeisha. Mungu nakusaidie, Mungu nanisaidie, kila mmoja wetu. Weka kila kitu sawa. Rekebisha mambo yote. Saisha mambo. Acha maisha uzembe uzembe. Acha maisha hayo ya kusema nitafanya, nitafanya baadaye. Acha kuahirisha. Fanya leo. Kuwa Mkristo halisi leo, kwa sababu hujui kesho kama ni yako. Hujui dakika tano kama ni zako. Mwambie Mungu ni hapa hapa. Hapa hapa namalizana na wewe kesi hii. Hapa hapa stoki mali hapa, stoki kwenye kiti hiki, stoki eneo hili, paka umefanya jambo fulani moyoni. Nisaidie Bwana. Mwambie nisaidie, nihurumie, nihurumie mimi kiumbe. Naishi kwenye wakati wa Laodikia, wakati mgumu, wakati mgumu wenye majaribu mara 10 ya walioishi hapo nyuma. Nguvu za ibilisi leo ni ngumu kuzishinda mara kadhaa kuliko ilivyowahi kuwa. Inahitaji kujitoa, na Mungu amekuja akakusogelea na akaleta nguvu isiyo ya kawaida ya kumshinda huyo adui, ya kushinda changamoto zote unazokabiliana nazo. Ni ujumbe wa saa, ni Mungu wa Nabii Branham. Akikutana nawe shida zote zimekwisha. Mwambie kutana nami, siwezi peke yangu. Ndo huko nimeikuwa nikijaribu mwenyewe, nimeshindwa. Naomba kutane nami. Kutana nami Bwana. Na njia pekee atakutana nawe ni wewe kujiweka sawa. Weka mazingira yeye kukutana na wewe. Achana na ya ulimwengu, achana na dunia, achana mawazo potofu, achana na vitu vinavyobeba muda wako wote. Kwa vitu vya ulimwengu achana na hivyo vitu. Mchukue Mungu awe ndio wazo lako kuu, iwe ndio ndoto zako zote. Kila kitu, kila jambo. Mungu atawale mawazo yako, atawale utu wako. Ujumbe, soma ujumbe, sikiza ujumbe. Soma Biblia kila wakati. Mwambie na kupenda. Jalia kwamba neno lako litakolea kwa wingi ndani yangu. Mara zote ukizungumza habari zake, mara nyingi ukiwa na yeye tu na muazia, atatokea. Kleopa na Teofilo walizungumza habari zake, akatokea. Ukiwa mnenaji wa habari zake, unamuazia yeye tu, atakutana na wewe. Na akikutana na wewe, atamaliza shida zako zote. Bwana Yesu, kanisa hili walijua jinsi ambavyo ujumbe baada ujumbe umehubiriwa hapa, wiki kila wiki, mwezi kila mwezi, mwaka kila mwaka. Jumbe zimemiminwa mahali hapa kwa watu hawa. Jalia wawe na mabadiliko Bwana. Wapate matokeo ya uamini wao. Matokeo ya Marko 16. Ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Jalia kanisa la Pentekoste lile la kale ijirudie tena. Alfa iwe omega na omega iwe alfa. Jalia kwamba Kristo atajidhihirisha katikati yetu. Kristo ataonekana maishani mwetu. Utu wa Yesu utakuwa dhahiri katika maisha yetu. Nguzo ya moto itakuwa dhahiri maishani mwetu. Yule malaika mhudumu atakuwa dhahiri maishani mwetu. Jalia kama ilivyokuwa kanisa la kwanza, kukutana na Mungu ilikuwa jambo la kawaida. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Yesu akasema, nisipoondoka hata kuja. Mwili haufai kitu, bali maneno naombea ni roho tena ni uzima. Baba, tumesikiza jumbe, tumesikiza sauti, lakini imebaki jambo moja, kukutana naye huyo mwenye sauti, kukutana naye huyo mwenye ishara na maajabu. Jalia watu wakutane na wewe, ndipo watabadilishwa kama Petro wa kale aliyekutana nawe siku ya Pentekoste, ndipo maisha yalibadilika. Mungu tusaidie. Nakabidhi kusanyiko hili lote mikononi mwako. Nakabidhi maisha yangu na familia yangu mikononi mwako. Namkabidhi kila ndugu na dada mikononi mwako, walioko hapa na walionyunganisha kwa simu. Na wakabidhi watoto wako wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu, ambao neno la Mungu linapohubiriwa wameguswa na kutetemeka, nao wamepomoka na kusalimisha maisha yao yote. Naomba uwabariki tunapoendelea kutafakari kuanzia hapa nyumbani na maishani mwetu mote. Hatutaacha mpaka umekutana nasi. Mungu tutembelee. Tutembelee tena. Yo tena tole ya Yesu na mpa uyo wote ni tampenda siku zote na manda. Simameni tumwinulie mikono kama tendo la kujisalimisha. Yote kwa Yesu, yote kwa Amen. Haleluya. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote, yote. Mokozi natoa sasa, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, oh yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote waki mokozi natoa sasa, yote natoa. Haleluya. Nampa na mima na inabia nimeacha na nasa, nimeacha na anasa kwa Yesu nipoke. Oh yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote. Yote kwa Yesu Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu nasalimisha. Yote kwa Yesu yote kwako Mwokozi natoa sasa. Kiwa nisimama, namisha moyo wako, namisha kichwa chako, mwambie Mungu, hata hivyo mimi ni nani? Mimi ni chombo cha sifa, nitengeneze niwe sawa. Mwambie nakupa yote, chukua moyo wangu, chukua kichwa changu, chukua mikono yangu, chukua miguu yangu, chukua vyote nilivyo navyo. Chukua mimi wote nilivyo, nifanye upendavyo. Baba Mungu mpenzi, mwenye rehema, Mungu wa Nabii Branham, maisha yetu ni haya, tunayaweka kwa mikono yako mitakatifu. Jalia tujitakase kwa ujumbe wa saa, na kujitakasa ni kuachana na yote ambayo neno limeyahukumu kwa maisha yetu, na tunamaanisha kuyaacha. Bwana, jalia tukauishi ujumbe, hatuji tu kusikiza tu, bali kuyaishi tunayoyasikiza. Jalia tuwe watiifu. Bwana, tumeona mara nyingi jumbe zimehubiriwa siku baada ya siku, lakini watu wanasikia tu hata hawatekelezi. Jalia tukayaishi Bwana. Tunamkanya shetani, tunampinga ibilisi, tunapinga nguvu za shetani zimeshindwa. Kristo Yesu, tawala maisha yetu, nguvu za kufufuka kwako zijae ndani ya maisha yetu, tuyaone madhihirisho ya Mungu kwa ujumbe wa saa yakitendeka miongoni mwetu. Jidhihirishe mwenyewe Bwana Yesu, jitambulishe mwenyewe Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni wa kimbinguni, na ulipo wewe wa kimbinguni, ya kimbinguni yatatendeka. Gideoni wa kale akasema, kama Mungu yuko pamoja nasi, yako wapi matendo yake ya ajabu tulioambiwa na baba zetu kwamba aliyafanya hapo nyuma akiwa na Musa pamoja na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani? Yale maajabu yako wapi? Yale ile nguvu iliyokuwa inapasua bahari, wanapita katikati kwenye nchi kavu. Huyo Mungu yuko wapi? Yule Mungu aliyenyesha mikate, yule Mungu alitenda maajabu njiani mote, na hata kwenye nchi ya ahadi akaenda kutenda maajabu. Yuko wapi? Gideon aliuliza Bwana. Nasi asubuhi ya leo na mchana huu ndio wazo linapita ndani mwetu, kuanzia kwa mhubiri aliyetuhubiria asubuhi ya leo na kwetu tuliosikia. Yuko wapi Mungu yule? Mungu wa Branham, aliyetembea katika maskani ya Branham, aliyetembea pamoja na Branham kote kote alikoenda. Mungu yule, nguzo ya moto, yule malaika wa Bwana, alikuwa anafanya upambanuzi na kufanya uponyaji, akibadilisha maisha ya makahaba na kufanyika binti za Mungu. Alibadilisha maisha ya wahuni na kuwafanya wana wa Mungu. Yuko wapi yule Mungu? Yuko wapi alikuwa anaweza akamfanya kichari achanganyikiwa na kudondoka chini ya miguu ya Branham kwa nguvu za Mungu na kubadilisha maisha ya mtu aliyeshindikana na akawa mwana wa Mungu? Yuko wapi Mungu yule aliyekuwa anafanya mtu aliyekufa akafufuka tena? Baba, leta tena zamani hizo za nabii Branham, zilete tena hapa zamani za mitume, zilete hapa tena, maana tunamalizia wakati ambapo manabii na mitume walitamani kupaishi mahali kama hapa leo. Bwana tusaidie. Nakabidhi kusanyiko hili mikononi mwako, na nguvu za Mungu za kufufuka kwa Kristo ziwaandame maishani mwao. Baba tusaidie, nguvu za Mungu zitushike kama mwanzo, wakati unaeneza ujumbe duniani kote. Watu walioisikia uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu na yule malaika akithibitisha ujumbe kwamba ni kweli. Naomba utusaidie tunapoyakabidhi maisha yetu yote kwako. Baba, asante kwa ujumbe, asante kwa chombo ulichotumia, asante kwa wasikizi, asante kwa waliopokea, na asante kwa wanaoenda kuliishi. Baba, tunakuahidi tutaliishi, kwa sababu unapotuambia wewe ni mwema kwetu, kwamba unataka tuwe sawa. Baba, asante kwa ibada hii, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Mgeukie mwenzako, mpe mkono, msalimie. Msalimie mwenzako. Mungu ni kweli, ujumbe ni kweli, nabii ni kweli. Hakika hii ni kweli, inatengeneza mioyo, inatengeneza maisha. Hakika tunamshukuru Mungu sana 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 kutupatia wahudumu wenzao kutuletea ujumbe ulio hai. Mungu nawabariki, mwende na neema ya Bwana. Tukutane panapo majaliwa kesho kutwa Jumanne katika ibada ya kanda, na Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi wa nyimbo.